Na jina langu ni John Kagushia, Mheshimiwa MP Mukuruini, Nyeri County. Your Excellency, wakati tulikuwa tunaendelea, mwenzetu Oscar Kipchumba Sudi, ambaye ni injinia wa kiwanja na siasa, akafika. So nataka, tumechunga time kama bunge. Kabla ya kumpa, Your Excellency, tuko na condolence na apology kutoka mbunge wetu wa Belgut, Mheshimiwa Nelson Koech, ambaye ako nje ya nchi kwa shughuli ya kiserikali na bunge, na leader wetu wa majority ambaye ni senator wa Kericho County, Aaron Cheriot, pia ambaye ako nje kwa shughuli ya serikali. Sudi. Asante sana. Kanisa letu takatifu la AIC, bishop wetu na pastors wote, Your Excellency Rikiji, rafiki yangu Mheshimiwa Cherorot na familia yako. Mimi pia nimechelewa kidogo, lakini naomba msamaha kanisa. Nimesikia umehubiri mambo mazuri yenye ningefaa kusikiza, lakini kwa sababu ya mambo mengine yale na pale nimechelewa, mnisamehe. Nimekuja hapa kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Kapseret na kwa niaba ya marafiki wengi hawajafika hapa kusema pole kwa familia ya ndugu yetu Mheshimiwa. Pole mama wetu mzazi na watoto wako wote, mke wa ndugu yetu wakili na familia yote na viongozi wote walio hapa. Sisi wote tumekuja kusema pole. Najua kupoteza kijana mdogo kama huyu ni uchungu sana. Na najua yale mnapitia. Na tumesema sisi wote tukuje tuseme pole, na hiyo ndio imetuleta hapa rafiki yetu Cherorot kusema pole sana kwa familia yako. Pia kwa mke wa wakili, nataka nikuambie pole na mtoto wako na marafiki ya watoto wako. Najua ile usito mnapitia kwa kupoteza huyu wakili. Tulisikia wakili aligonjeka kwa muda mfupi sana. Na mnajua mambo ya kansa ni mambo ngumu, imetatisa dunia mzima. Nataka niseme tumekuja kusema pole sana. Sitaki kusema mingi kwa sababu nimechelewa. Nataka tu niongezee, niambie Your Excellency, hawa watu wa sehemu hii ni wakulima. Na yale mambo yako unasukuma ile ya mahindi, kahawa, majani chai na maziwa, harakisha harakisha. Ndio hii watu ufanganishe, hii watu wako na pesa kwa mfuko. Sisi wote hapa ni watu wa juu chini. Na tukipata bei mzuri, mambo yanakuwa mzuri. Hii Kericho watu wangekuwa nafaa kununua magari mpya. Sisi wakulima wa mahindi tungekuwa sawa. Lakini unajua ile serikali nyingine vile maneno ilikuwa, na unajua Excellency, mimi na wewe, kama ile watu wengine wangepita, wewe ungekuwa saa hii miezi yako ya sita kule, sijui ungekuwa Manyani ama ungekuwa area gani. Na mimi pia ningekuwa hapo miezi ile miezi tano. Unajua sasa tushikane. Wewe uko hapo kama deputy president, mimi niko hapa kama engineer wa maneno. Tuunganishe hii maneno, watu wapate pesa kwa mfuko. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Your Excellency, tuko na senators wawili peke yake hapa. Na kwa sababu sitataka kuongea tena, I want to recognize Viva Africa, pahali kijana yetu alikuwa anafanya kazi. Hebu simama muonekane. Viva Africa. Wametawanyika kule. Kenya